tuliwaona wakisema iko na whistleblower. Whistleblower ati amekuja na maneno ya uchaguzi. Ati yeye alikuwa na server yake na computer yake na form 34A yake. Na akifanya hiyo addition anasema ana whistleblower. Ati vile uchaguzi ilienda. Nataka niwaeleze hawa whistleblowers. Tulikuwa na World Cup. Na World Cup imeisha. Pengine hapo mgepata kazi ya whistleblowing. Kwa hivyo hii maneno mnasema ati mna whistleblow, hiyo maneno tafadhali mpe nafasi wa Kenya waendelee na maisha yao.